Kumekucha baba, kumekucha ndani nyumba. Yes, tunaweka vyombo sawa ili tuanze safari. Safari ambayo tulikuwa tukisubiri kwa wakati mwingi sana. Safari ambayo wadau tulikuwa tumekaa kwa hamu, tumejiandaa, tumepaki kila mtu na mzigo wake kikuweza kuanza pamoja. Hatimaye leo tuko tayari tena kuanza mashine safi. Mashine bombastic sana hii hapa. Bwana, hii ndo ile kali ya moto ambayo tulikuwa tukisubiri kwa wakati mwingi sana. Hatimaye DJ Suniry analeta kwa uwezo wa Mungu. Na sasa tunaanza pamoja namna hii, naomba tuongozane pamoja na tumalize pamoja. Ni bonga picha na story moja bombastic tamu. Ina story moja safi sana. Wanaita Unforgettable Revenge. Kile kisasi ambacho wauni wameshindwa kuweza kukisahau. Mpaka kitoke ndani ya moyo basi wawashaweza kukilipa. Bwana, twende sambamba, ni kukaribisha katika episode ya kwanza ya picha hii hapa. Ni picha mpya na yapa ndo trailer ya picha yetu. Ni bonga picha moja safi sana, inatoka ndani ya mitambo ya Mafia Respective Family Suniry DJ kipenzi cha wadau. Kama kawa, kama dawa, tuna amsha popo. Bwana, niko na wadau wengi sana pembeni wanani Scott vyema. Niko na mwamba na mtaruma DJ kutoka maeneo Morogoro, Mazimbu Road, Makuti, karibu na stand ya bodaboda. Lakini pia niko sambamba na mwamba na mwita H plus 1, bila kumwacha mbali mwamba na mwita Yusko Rava DJ Wolf D. Kama kawa tunafanya mambo na kwani burudani sana. Tala mwana mwita 7 voice. Ya baba. Asikwambie mtu ipicha ni hatari tupu. Leo tunakwenda kuyamsha popo. Jiunge na grupu letu ili upate picha zetu kwa wakati ushika kabisa pindi ambako zinatoka. Yes, kujiunga na grupu gharama ni shilingi 5000, alafu kila wiki unalipia ada shilingi 2000. Hakikisha unalipia siku ya Jumamosi kuondoa usumbufu wa siku ya Jumatatu kuchelewa kutopata kazi zetu. Lakini naomba niombe razi kidogo kwa wangu. Wiki hii hapa kwa wale wa kwenye grupu la WhatsApp, tumechelewa kupata picha zetu kwa sababu mwanangu ni sikuwa vyema sana kiafya. Japokuwa pia siko vyema sana, lakini hakuna jinsi. Wadau wanahitaji burudani na mimi sina jinsi, najua watanipokea vile ambavyo unakuja. Yes, twende tukaamshe popo mashine safi, wanaita Unforgettable hii hapa hii. Hapo naambiwa siko vyema. Sijui dude ningelianza nikiwa na morali wa kutosha ingekwaje. Ingekuwa balaa sana, lakini twende tukaamshe popo katika episode ya kwanza ya Unforgettable Revenge.